Kwa majina naitwa Chozo Juma. Ningependa nichangie kwa upande wa gharama ya maisha. Kwa kweli gharama ya maisha imekuwa juu. Watu wengi saa hizi tunahangaika kwa sababu wengi hawana kazi. Wengi tuna watoto wako mashule. Na watoto hawa hata saa hizi wamefunga mashule. Tuko nyumbani. Watoto hawa gharama ya kula kwetu imekuwa ni shida. Nyumba zetu hazikaiki kwa sababu tuko na familia, na familia inatakana ile ikunywe ifae. Kwa hivyo upande wa gharama ya maisha, petroli, wanasema kwamba petroli inaenda kila wakati inapanda, kila wakati inapanda, kila wakati inapanda. Hapo ndio imeleta shida mingi kwa sababu wakati factories na wanapandisha mafuta, factories zinatoa vitu nazo zinapandisha nini? Price ya vitu. Ukienda katika supermarket unakuta ya kwamba chakula haipungui. Chakula inakuwa na gharama ya juu. Kama ni unga unaenda hapa unakuta ya kwamba unga unauzwa bei fulani. Ukienda kwa supermarket nyingine unga inauzwa bei fulani. So tumekuwa na shida, na tungependa kama wananchi wa kawaida watupunguzie vitu kama chakula. Pia na upande wa serikali angalie upande wa mashule wa wazazi, maana wazazi yenyewe tuko na familia nyingi. Kuna kila mtu ana familia yake. Lakini gharama yenyewe imetulemea. Penye tumefika kwa wakati wa saizi, naona wananchi tumelemewa kabisa. Mimi kitu tu naweza kutoa ushauri wangu kwa rais wetu wa Kenya ni ya kwamba ukitaka vizuri kusaidia huyu Mkenya, ya kwanza Mkenya hashibe. Mkenya akishashiba kwa upande wa chakula, hakika utakuwa umesaidia huyu mtu. Awe na chakula cha kukula, awe na watoto wanaenda shule vizuri. Hapo naona ni kama utakuwa umesaidia Mkenya kwa sababu mabadiliko ndio yapo. Saizi mabadiliko ni mengi. Yapo, lakini tunakubali mabadiliko ndio sawa. Lakini hiyo mabadiliko yanapobadilika, lazima Mkenya wa kawaida na umpe ruhusa ya kuweza kuchangia. Sio unabadilisha tu mambo kwa kubadilisha, maana nyinyi mnakaa katika bunge, mnaongea, mshoe, mnasema tumesema hii. Na mnasema inakuwa ni kama lazima kwetu sisi wa Kenya wa kawaida. Watu wa chini ni kama hatuna sei yoyote. Ndipo tunasema ya kwamba president tunaweza kumueleza ya kwamba aweze kurudisha gharama ya maisha chini, Mkenya ya kwanza ashibe, watoto wasome vizuri, hakika utakuwa umejisaidia. Lakini iwapo utalemea tu uwe tu mahali pale pale ya kwamba hauwezi kupunguza gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida, hapo naona ni kama umetufinya sana. Rais wetu atakuwa ametufinya. Atuseme rais wetu ni mbaya. Rais wetu ni mzuri. Lakini gharama ndio inatusumbua kwa wakati wa sasa. Kwa hivyo tu mimi langu naweza toa tu ombi langu ya kwamba rais penya hako popote afanye nini? Mkenya wa kawaida ashibe. Upande wa nyumba nitachangia. Nyumba kama mimi mfanya kazi ninatoa pesa pale kazini. Lakini hii nyumba je, ni mimi ndio nitakaa ndani ama ni nani atakaa ndani? Maana ninalipa. Hiyo ninajangia, hiyo nyumba inalipa. Ni mimi nitapewa hiyo nyumba ama sitapewa hiyo nyumba? Tunachangia watu wengine ama namna gani? Kwa sababu ukiangalia kama ni NHIF, ndio inanisaidia kwa sababu ninachangia, alafu mwisho nikigonjeka naenda wapi? Hospitali, napewa dawa na mesa. Lakini hii ya nyumba kwa kweli tutakuwa tunachanga. Hatuelewi mwelekeo ni wapi, lakini unaambiwa tu changa. Imekuwa ni lazima. Kwa mwananchi wa kawaida ni lazima. Unachanga, wewe mwenye unafanya kazi unakatwa pesa, lakini waelewi hiyo pesa inaenda wapi. Kwa hivyo ni kama tunakatwa tu kwa lazima tuchangie watu wengine manyumba. Anasema ndio manyumba ni 1000, itakuwa ni manyumba mingi. Lakini iwapo sisi wenyewe wenye tunachangia hatupati chochote kutoka kwa hiyo nyumba. Si unaona hakuna kitu tunafaidika kama wafanyikazi. Kwa sababu kuna wengine hata sisi kama wengine kwa tunafanya kazi ya watchman, unalinda, unakatwa mshahara, unaenda kulipa hiyo nyumba. Na hakika hauna kwako. Ukitoka hapa utaenda wapi? Kuna wengine atatuma makao, wengine hatuna. Unaona? So rais wetu angalie tunapochangia hii mchango wa nyumba, je, hao watu wanapochangia, kila mtu mwenye penye anafanya kazi anachangia, anafaidika kwa njia gani?
kwa sababu isiwe ni kama, maana kama ni NHIF tunafaidika sisi. NSSF hiyo unajiwekea ni ya useni, utapewa. Lakini hii ya kuchangia nyumba, tafadhali. Naomba rais wetu ajaribu waangalie, ule mtu anapochangia, kuna benefit fulani ya kwamba tutafaidi. Hatuwezi sema ya kwamba ati, tunachanga hiyo nyumba ndio wa vijana wapate kazi, wapate ajira. Wao tu watapata ajira, hatuna shida. Lakini, je, tunafaidika kwa upande upi? Ajira kwa vijana, wakati hapo nyuma, tunasanurudi nyuma kwa wakati wa rais mwenye alitoka, ya kwamba alikuwa ametengeneza kitu inaitwa kazi kwa vijana. Na kwa hakika hiyo kazi kwa vijana ilikuwa inasaidia vijana. Kwa sababu, walikuwa wanapata kitu, hawakuwa na kaburi. Kwa wakati wa saizi, kwa ajira yenye tuko sasa, majira yenye tuko ndani saizi, vijana wamekuwa wabaya sana. Mtoto anamaliza shule, akikaa nyumbani siku mbili tatu, amefanya nini? Wamefanya vikundi. Hiyo vikundi ndio inaleta kufanya nini? Wizi, kusumbua watu, hata simu saizi. Saizi simu, huwezi tembea nayo kwa barabara. Simu huwezi tembea nayo kupiga. Hatuna uhuru kabisa. Hatuna uhuru wa kutembea na kitu chako, tunatembea nao, unasema uko naenda kutembeza mali, uko na simu yako, hiyo simu itachukuliwa. Wewe mwenyewe unadungwa visu, maana tumeona watu wengi wamedungwa visu, wamepigwa, wameumizwa. Kwanza special wa mama wanakuja wamenyang'anywa. Unajua mama ana sei, akishanyang'anywa ni kuacha tu, ni nduru tu, na kijana ameenda. Na tena tunaweza tukatoa upande wa wale wa upande wale wanachukua wa vijana wanachukua simu wakiwapelekea. Hizi simu je zinaenda wapi? Maana hizi simu zinaenda mahali, kuna mahali penye hizo simu zinaenda. Kwa sababu huyu kijana akikukuta na simu mkatacho mwambie kwamba mimi sitaki hiyo simu yenye umeniletea. Sasa hii simu ni ya nani? Huyu kijana ataenda kuiba. Lakini kama mtapokea wale vijana kuchukua hiyo simu na wanawaletea na mnakubali, basi sisi wenyewe tutafuka wezi. Na tukitaka wizi uishe ni ya kwamba sisi ufanye nini? Ufanye mpango wa kuweza kupea vijana nini? Kazi. Wakishapewa kazi, wachimudu kupata kitu ya kula, wezi iba. Lakini ni wapo tutawacha hivyo, wataendelea kutuibia na tunaenda kuumia. Na tuko Kenya. Kenya ni yetu. Kenya ni yetu. Lakini ukiniambia sasa hizi mfano unasema kwamba mambo ni mawili, uhame, tutahama tuende wapi? Mambo ni matatu, tutaenda wapi? Tutahama tuende wapi? Kuna vitu ambapo au maongezi wakati wanapoongea na kusema kwamba wataongea alafu mwishowe tupate suluhisho. Tumefuatilia ni kama haya mambo yanaenda yakititimia kwa sababu hayafikie kiwango inahitajika. Upinzani anasema anataka hii. President anasema anataka hii. Mara hatuwezi kuenenda na ile mipangilio ile yenye walikuwa wanahitaji. So ni kama kuna mfutano kati ya serikali na kati ya upinzani. Hawaelewani. Kitu cho jambo ningeweza kusema ya kwamba wakae mahali pamoja, waelewane, waseme tunataka hii na hii na hii. Kama ni upinzani sema nataka hii na hii. Serikali inasema nataka hii na hii. Alafu weke yao maoni pamoja waweze kusaidiana ili mwananchi wa kawaida asiendelee kuumia. Maana upinzani wanasema ya kwamba wende kawa ikifika wakati fulani tena tutarudi kwa street. Wao wanaona chizi vile watu walirudi kwa street. Kuna vitu zilifanyika, vitu zenye hazifai. Maana kuna wengine huwa wanafurahia wakati mambo yanakuwa nini? Mabaya. Hatutaki vitu kama hiyo. Kwa upande kama hatutaki kabisa. Tunataka watu tuwe na amani, tusaidiane, tuweze kukaa pamoja kama ndugu na ndugu. Hatutaki kugawanyisha wananchi wa kawaida. Unajua mwananchi ndio tunaumia, sio wao waumii. Sisi ndio tunaumia. Wakati watoto wanakimbia hapa wa mama na wazee, hao wako huko. Wanasoma kwa runinga, wamekufa watano, wamekufa kumi. Hatupendi kitu. Hatutaki mambo ya vifo. Tunataka watu waungane, tukae pamoja, tupate suluhu ya kuweza kuishi pamoja kama wananchi wa kawaida. Kitambulisho mimi siwezi unga hiyo kitu mkono kwa sababu hata mimi wakati nisichukua kitambulisho yangu sikulipishwa, kitu ya kwanza. Kitu cha pili, ukienda saizi wanasema kwamba ukienda kuoa mwanamke ama ukishachukua mwanamke ukuje umuoa msichana wa mtu kae naye, itabidi ufanye nini? Ulipie. Kuna kitu inaitwa marriage certificate. Marriage certificate nitaendaje kulipa? Mimi kama nikioa mimi sikulipa. Nilienda kama ni harusi, nilifanya harusi ya mke wangu. Na hiyo ndio nikapewa hiyo marriage certificate. Lakini wapo utaniambia ni kitambulisho nikipotesha niende nilipie pesa. Na niko mimi kwa kama mimi saizi, mimi kama saizi niko na watoto 10.
na hao watoto wote pengine wengine kila msichana atakuwa analipia kitambulisho itawezekana kweli? Wakati ule hapa nyuma sisi kitambulisho hatukuwa tunalipiwa, hatukuwa tunalipishwa, hatukuwa tunafanya ndio tutakubali mabadiliko. Lakini angalie unafuu fulani wa hivi vitu apate kutusaidia kama wananchi wa kawaida, lakini asiamke tu na anasema kitambulisho sinalipwa. Haya, marriage certificate inalipwa, ukipotesha kitambulisho unalipwa pesa fulani, vitu kama hizo. Aangalie mwananchi, kwa kweli mwananchi anaumia kabisa. Kama mzee mimi nimehangaishwa kwa sababu ya maisha, na pesa ile tunapata ndio tunasema, wewe sema pesa ni kidogo, ile kidogo napata unaweza kuila, ndio ni sawa, itakusaidia, lakini tusaidie kulingana na gharama ya maisha vile inaenda. Aya, situfinyilie sana kwa upande mwingine, ajaribu kuangalia, kwa sababu kitu nimesema ya kwamba kitu ya kwanza serikali iangalie mwananchi wa kawaida anakula vizuri, analala vizuri, watoto wanasoma, hiyo ndio kitu angalie kabisa. Akiangalia vitu vitatu, kwenda shule vizuri, watoto wapate masomo vizuri, mwananchi wa kawaida apate kushiba. Hakika mwananchi akishaweka kitu ashibe vizuri, hakika hata ukirudi kwenda kumpigia kura atakupigia kura. Mwananchi hana shida. Shida ni ya kwamba wale wakubwa wanapoingia katika bunge wanapitisha mambo yao wenyewe. Wakishapitisha mambo yao wenyewe, sisi tunaambiwa tu tumefanya hii, tumetenda hii, tumetenda hii. Haya, fanyeni. Na ni kama lazima, imekuwa ni kama lazima tunalazimishwa vitu zenye mwananchi wa kawaida hataki.